Habari za saa hizi, ndugu watazamaji wa chaneli ya Jovi TV. Leo natoa elimu juu ya kuhaki simu ya mpenzi wako na ukasikiliza simu zote anazopigiwa na anazopiga. Kabla tujaanza somo letu, ningependa nikakuomba wewe mpenzi mtazamaji ukasubscribe kwenye channel yangu ili usipitwe na madarasa yanayofuata. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba lazima ushike simu ya huyo mtu ambaye unataka usikilize simu zote ambazo zinapigwa na anapiga. Kwa hiyo cha kufanya, ukishashika simu yake, sasa unaenda kwenye kudial namba pale. Ikitokea menu kama hivi ya namba, unabonyeza nyota 21 nyota. Baada ya kubonyeza hivi, unaandika sasa namba ya huyo mtu namba yako ambayo inabidi huyo mtu akipigiwa usikie. Kwa mfano sasa namba yako ni 1. Baada ya kuandika hiyo namba sasa, unabonyeza reli. Ukishabonyeza reli, unapiga. Utaona kumekuja neno call forwarding registration was successful, yani kwamba limesha kamilika. Lakini kumbuka kwamba haya yote unayafanya kwenye simu ya huyo mtu ambaye unataka usikie sauti ambazo zinampigia na maongezi ambayo yanapigiwa kwenye simu yake. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba kila mtu atakayepiga na kila mtu atakayempigia utaweza ukasikia kwenye simu yako. Lakini pia ukitaka utoe kwamba umesharidhika utaki tena kusikia, unarudi tena hapo hapo, unabonyeza reli 21 reli kwenye simu yake hapo, alafu unapiga okay. Utaona na kuletea neno call forwarding services been disabled, kwamba tayari ile huduma ya kusikiliza sauti kwenye simu ya mpenzi wako imeshafutwa. Lakini kama una ugonjwa wa moyo, usifanye hivi vitu. Ni kwa wale tu ambao wanataka kujua kama mpenzi wako anachepuka au la. Asanteni kwa kunisikiliza.